You know, President Uhuru was very fair. Exceedingly fair. Ulipewa nafasi mpaka ukapewa baraka. Ukaombewa, ukapewa mkono. Ati baada ya mwaka 10 ya Uhuru, mwaka 10 ya Ruto. Na kabla mjafika hata mwaka 10 ya huyu ya kwanza kumalizika, ukomvi inatokezea kwa nyumba. Si hata nyinyi wewe umeoa wewe. Alafu mwanzo kugombana na mama kwa nyumba. Mutakumbuka ile kimeumana mpaka ile kwamba mloka kani kwa revisit and say you know kiapo tulisema kwa hivi na mambo ni mbaya hapa. Divorce inakuja. Yeah. So this political divorce came. So don't bring lamentation ya watu walikombana wakaachana. So musilaumu Kenyatta. Eh, musilaumu kwa sababu siku kuna siku za kupendana. Kuna siku za hata kukombana. Na kuna siku za kuachana. Na kama mtu sasa mwajani special kisiasa, bora hawajapigana. Shida ni wapi? Shida ni wapi? Ati kwa nini Raila amekuja kushikana na huyu? So what tungefanya nini sasa? Kwa sababu sasa mtu akiona huyu amependa, who wants to leave a solid legacy kwa nchi yetu, watu washikane kwa pamoja. Na huyu mwingine amekuja kusema, "Although I was in opposition, I will support you in this agenda." Wewe mtoto ya boma. Ni malizie. Have you not? Nyinyi mnasoma kwa Biblia. Iko mtoto mpotefu. Prodigal son. Alienda. Atanga huko nje. Kamaliza mali yake yote. Kama Raila. Sasa aliporudi nyumbani, si baba anapokea wote. Kwa nini wewe yenye ulikuwa nalalala kwa nyumba na kumesa kila kitu, masiwa yote, tamtamu, nyama. Unaruka through the window na kulia huko nje. Kwa nini wewe unapenda hii mtu? Kwa nini umeelewa? Surely. It's written biblically. It is there. It's an old story. So why are you telling me? Fuateni bwana vile tunamwambia siasa imeama kwenda hivi. Sasa huyu ndugu sasa wengine wakiona mwaekia waende watuchungie opposition. Huko mbele pia waokoke wapendwa na Wakenya kama hakuna sisi tunaendelea. Naona kana mama yao.